Kwenye hii video nitakutajia na kuelezea siri tatu za jinsi ya kuweka malengo na kuyafanikisha hayo malengo yako. Na ni siri ambazo mimi nishakuzitumia and they changed my life. So leo nimeamua kushare na wewe hizi siri ili na wewe uweze kuzifahamu na uweze kuzitumia and zilete impact kubwa kwenye maisha yako. So cha kufanya, stick around, coming right after this. Karibu tena na mimi tu Zaidi Gomero na hii ni G Online, it's all about positive mind, vibes and life. Na kama ni mgeni hapa, basi subscribe na bonyeza kengele hicho ambacho unachokiona pembeni hapo ili uweze kupata notifications zote. Lakini pia usahau comment, like na kushare kwa watu wengine ili wapate kujifunza. Siri tatu, jinsi ya kuweka malengo na kuyafanikisha hayo malengo ambayo umeyaweka. Kumbuka kuwa muda haukusubiri wewe. Just try to imagine sasa hivi tupo mwezi wa 3 mwaka 2019. Je, unakumbuka your new year resolution? Je, uliziandika? Na je, unazisoma na kuzifanyia kazi kila siku? Sio at end of the year December unajikuta hujafanikisha even a single goal in your checklist. Now linapokuja swala la kuweka malengo, inawezekana ushasoma vitabu mbalimbali au ushasikia njia mbalimbali ambazo watu wanazitaja. Now just keep on reading those books na endelea kusikiliza njia mbalimbali ambazo watu wanazielezea na kuzitaja and all that kind of stuff, kwa sababu hata mimi I went through that process, still I find these 3 secrets on how to set goals and achieve them. Na nilipoanza kutumia, they changed my life from one step to another. So now let's jump into it. Siri ya kwanza, weka lengo maalum tena liwe kubwa. So let's take an example. Maybe unataka kutengeneza pesa nyingi zaidi, hicho ndio kitu ambacho unataka kukifanya mwaka huu. Lengo, nataka kutengeneza 10 million katika kipato changu this year. Na hilo ndio lengo, na lazima liwe specific, lazima liwe maalum. Na ni lazima ujue unatakiwa kufanya nini ili kufikia hapo. Nini unatakiwa kufocus on? Ni skills gani unatakiwa uupgrade? Kwa sababu kwa kawaida unapokuwa na lengo ni lazima ujifunze kuupgrade your skills na uupgrade your mental capacity. Kwa sababu chochote kile ambacho unaweza kukifanya muda huu in your skills, in your mentality, basi unaweza kufikia huko ambako unapopataka. So making 10 million is a goal this year. Or starting a very successful business is your goal this year. Then it's fine. It's a big goal. So if it's a big goal, ni lazima uweze kuligawanya ili isije ikawa ni ngumu kwako wewe kuweza kufanikisha lengo hilo mwisho wa mwaka. So lazima uweze kugawanya hilo lengo lako. Vipi ambavyo unaweza kuligawanya mwenyewe ili kuweza kufikia lengo lako kubwa ambalo umeliweka uweze kuliachieve mwaka huu. Na lengo ni kutengeneza 10 million this year. Okay, it's fine. Now you have to divide this by 12 months, which is 1 year. Then divide by, okay, every week. Nini unatakiwa kufanya ili kuweza kufikia lengo la kutengeneza 10 million at end of the year. Then divide this into daily basis. ODIG, daily income goal. So nimeongelea masuala ya daily income goal kwa sababu nimezungumza masuala ya fedha hapa. Daily income goal. So when you hit your daily income goal, then you can get your weekly goal. When you can get your weekly goal, and then is where you can get your monthly goal. At the end of the year, December, then you see what you achieve from what you plan, from what you say. Now, daily income goal nimesoma kwenye kitabu cha F You Money cha Dan Rock. Ameeleza vizuri kuhusiana na DIG, yani daily income goal. It's a free book, you can download it, na nimeweka link in description below, ili uweze kujifunza zaidi. Sasa siku zote ni lazima ujue utafanya nini ili kufikia lengo ambalo umeliweka. So your plan or your goal is to make 10 million at the end of the year. So lazima ujue ni njia gani ambazo unaweza kuzitumia ili kuweza kufikia kwenye hilo lengo. And this starts from the daily income goal, then weekly income goal, then monthly income goal. Then you see at the end of the year, 12th month, December, you see what you achieve from what you plan. So just try to do your daily tasks to reach your 1 year goal. If you want to open a very successful business, so you have to plan this. What are you going to do in a daily? What are you going to do in weekly? What are you going to do in monthly? And then 1 year, the year is over. What did you achieve from what you plan? Siri ya pili ni kuweka malengo kwenye sehemu kuu za maisha yako. Moja, afya yako.
Kwa sababu bila afya hauna kitu. Haijalishi ni kiasi gani cha pesa ambacho ulikopo nacho. But afya yako ni muhimu sana. Kwanza uweze kuachieve your goal kama hauna afya imara. Now, sehemu ya pili ni malengo binafsi. These are personal goals. Ni malengo ya mahusiano, kutumia muda wa kuenjoy na familia, marafiki, kwenda vacation, kurelax and etc. Sehemu ya tatu ni finance, fedha pamoja na biashara. Ni kiasi gani cha pesa ambacho unataka kutengeneza, unataka kusave, unataka kuinvest kwenye biashara na ni faida gani ambayo unataka kuipata kutoka kwenye hiyo biashara. Now, sehemu ya nne ni contribution, kutoa mchango kwa wale ambao hawajiwezi ili kuweza kukua zaidi kwenye biashara zao au kwenye maisha yao and all that kind of stuff. So unapojenga maisha yako ili uweze kufanikiwa ni lazima ubase kwenye hizi sehemu nne. So now, una health goal, una personal goal, una finance goal, una contribution and growth goal. So issue inakuja kuwa hauwezi kufanya haya yote. Hit in the gym, spending time with the family, vacation, making money, save it, invest it, helping others. So you see, it's complicated. Uweze kufanya yote balanced. So katika hizi sehemu nne, ni lazima uchague sehemu moja and one goal, though it depends. Kama you're already successful and that is fine with you. Ila kama still you're hustling to reach success, to reach your goals, so ni vizuri ukachagua one goal ambayo utawekeza you are 100% effort kulitimiza that goal. Then you will be able to accomplish other goals in these four areas. Leave a comment below and uniambie where will you focus on. Health goal, personal goal, finance goal, or contribution and growth goal. When you accomplish one goal, you accomplish the other goal. So kwa mwangalifu ambapo unapochagua sehemu moja ambayo unawakika ukichagua hiyo, and then ukawekeza nguvu zako zote hapo, then when you achieve that goal, you'll be able to achieve the other goals. Siri ya tatu ni njia nne ambazo zitakusaidia kufanikisha malengo yako. Na njia hizo ni njia ya kwanza, set it. Weka lengo lako kwanza. Sio kichwani, sio kwenye simu, no. Liandike kwenye notebook with a pen or pencil, liandike kwenye diary or whatever, but you have to write it down. Njia ya pili, see it. Angalia lengo lako kila siku. Baada ya kuweka lengo lako na kuliandika sehemu muhimu, uwe unaliangalia hilo lengo kila siku. Ukiwa ofisini, you can put in front of you, then you see your goal. Hii itakupa nguvu ya wewe kufight every single day kufanikisha lengo lako hilo ambalo umeliweka. Na matokeo ni lazima yatakuwa ni mazuri tu kama ukifanya hivi. Tena ikiwezekana uwe hata unalisoma hilo lengo, hata kwa sauti kubwa. Just do it, it will help you. Njia ya tatu, live it. Ishi kwenye hilo lengo. Okay, let's say your goal is to have your dream car this year. Maybe it can be Rolls Royce. By the way, that's my dream car too. Okay, kuishi kwenye hilo lengo ni kujenga hisia like you already have it. Feel like you start the engine. Like upo barabarani unaliendesha your dream car. Feel like you're driving the car. That's how you can live it. So live it like you already have it. Kwa kuishi kwenye lengo lako, hii itakufanya wewe to keep on working hard and harder to achieve your goal. Jack Ma ni muasisi wa kampuni ya Alibaba na ni moja kati ya watu matajiri sana nchini China. Kuna siku moja mke wake alishia kusimama na akazungumza kuwa mume wake ambaye Jack Ma si wa kwake tena, ni wa Alibaba. Then once Jack Ma aliposimama na akatolea maelezo zaidi kuhusiana na kile ambacho mke wake alichokisema, alisema kuwa ni kwa sababu ya muda wote anayefikiria biashara yake, jinsi ya kukua, jinsi ya kutatua matatizo mbalimbali kwenye biashara yake na kadhalika. So simply hawezi kutoa mawazo ya kutengeneza au ya kuendesha biashara yake kwenye kichwa chake. Muda wote anaifikiria hiyo biashara yake, anaifikiria anapotembea, anapoongea, anaiyote hiyo biashara yake, anaihema, yani he breathe it, analala nayo, anaishi nayo. So that's the power for you to live your dream. So you have to live it. You have to live it. That's how you can set your goal. Fikiria, just try to imagine like you already have that dream. So just live it, live it, live it to the fullest. Njia ya nne ni share it. Share na watu wako wa karibu, who you can trust them and let them hold you accountable. Kwa mgeni anaweza akasema kwamba mimi lengo langu siwezi kushare na mtu and all that kind of stuff. No, just share it. Now just share it with other people to know your dream and they'll hold you accountable. In summary,
Ishi maisha yako kama ndoto zako zote zimesha kuwa kweli, na upambane kuleta uhalisia wa ndoto zako kwenye maisha yako. Then hapo ndipo ambapo utapoona matokeo ya malengo ambayo unaweka yanaanza kuja. Please comment below kama una extra secrets ambazo unaweza ukazi outline na wengine wakazisoma na mimi pia nikazisoma, ili kuweza kukuza zaidi ufahamu wetu kwenye masuala ya goal setting and all that kind of stuff. So comment below if you have anything to say about this topic ambayo tumediscuss leo, on how you can set your goals and achieve them. Lakini pia usahau kulike na kushare kwa wengine, ili wapate kujifunza vitu vipya kila siku toka G Online. G Online is all about positive vibes, mind and life. So we spread positive to 100%. So thank you so much for watching this video mwanzo hadi mwisho, na asante sana. So I hope to see you next time.